Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dois monsieur Ben, tu regrettes, comme d'habitude, j'ai la décision d'un paf. Maintenant, ma fanyangu, mon monde qui a soif. Léo, tu sais, avant, j'ai la décision d'un paf, il n'y a pas de nana. T'as rakishu ou lio harma ma soi marre la komor. Akomoru. Titoa vidéo na kutoa vidéo na himwambia namba. Ni kama si de haki zangu. Mbele za mwanzana wangu azali. Ya kulazimu mdai tu haki zangu. Biti za ulihidza na menasi. Yote nzuri. Wala kavaa sinti le mengoni vani. Amba wantu au mtu amenase president au alihidze president. Amba mtuo serikali iliyo harumanchi hiyo yumlishe tu. Izo tambo. Na wanyo akumuru muifanya dangazo. Menasi, malihidzo, yote nzuri. Yule mani narongwa mba usto arabu wanyu. Usto arabu wa zamani. Walewa, na leo kasi harima usto arabu wa zamani ule. Amba wamode haki zao paka mkunru na malihidzo. No. Leo anki nizirongwa ulito. Litu bebe na ujinga na ulaba. Leo mantanangu wa zali. Atsamte na ankeli, pia nyuma kontro na wai. Yote nzuri. Mwilu wa kumuru, yote nzuri. Mana wanyu, mwilu wa kontro na azali, mwumli hidze wa mpawashewa. Jelika wanyu de makarenga zidwamana azalalu na zoliu. Famizanyu sili hidze wa nikadi wa mayanyu, nikadi wa shewanyu, aude wanyu. Msili hidze wa mwefandu wa tumurishu tukainamana. Eske matushinda mustamidi? Jamais. Ça fait 20 les mêmes van. Wakumuru. Les mêmes van y shuvan. Ne kau tsao kem tu akwili. Welewa. Atau jimai zamba wom tu akwili. Yakulazimu. Ulishe ufanyia mnyaho mtongo nziro. Ikamba mtongo hili. Mnyoha mufanyiu kutushinda wastahamili. Walewa? Au mtu juandu nguwe amba, mtu kafanyia mtu tongo, ikawa amba nekatu nguwe ili, wa mtu daka ufanyia yu, kutushinda wastahamili. Mtu kafanyia mtu tongo murdi yu. Mtu kafanyia mnyai tongo murdi yu. Au mtu kafanyia wanyawo tongo murdi yu. Walewa? Vavu ni kau ringe shtio muite shtwa ni hanyo. Basi vavu mgawa wantu wakwili. Be pulestan. Azalia tsaha mreglin. Kalte. Atamke wantu wakwili. Pia ni makontru na wae. Oh azaliwa pia u. Ule president jeje kashindu stahamili. Ulewa. Ule president jeje. President kashindu stahamili. Heba utu kubali mshu wahili hidziwa maukuna mitana. Wahili hidziwa maukuna mitana. Fami wana wawa hili hidziwa maukuna mitana. Fami zaoza hili hidziwa maukuna mitana. Utu stamili? Jame. Wantu wako stamili tongo murdezo. Dei mitu me. Na mana kushida wa stamili. Waho soa uzuri. Walewa. Siroho zao zirahatiwa. Njo pe. Vudu wa kufula zidwamana. Ni wasilulio. Roho nkutsu. Ha? Tushindari kisa sana imi tumishame. Mana maumwe tukayahoswa. Roho za tukazahoswa. Zarahara. Bitujuri zina nkutsu. Zina uru.
Ça fait, n'ambisho hi avavo, moi toi cinéma, n'ambisho hi avavo, moi la gua n'importe quoi. Nami, quand tu m'embêtes n'amba, azali, manzana gua azali, wany mumlihiza, nam kiashi ribim na mahameng. Yo bakar mantiza, za wantu. Walewa, mna mahamengi swaf. Ya waza. Yule mana tanatoa jina la Komoru. Amba Komoru. Ko masiwani hawafati. Yani ko. Yuluha ya Komoru. Moru yuluha ya Shifaranta. Moru safidiri mtafa. Ko safidiri. Vyan. Hailo ya Shifaranta. Ça fait Komoru. Ça fait mal idio yahu yayo. Mwregeyo harma maswa ya nyoho. Mturegia benga shi wafati. Beharoho. Ah, tisi amini. Ça fait wananya na mkihashiri. Be alumilio hashiri na azali. Na azali ahashiri na wanyo. Wala azalu katula wabo. Welewa, azali katula wawo. Yule mana tamantanangu negosiateri, ajamayezi ambao nyontu wanafiki wanyi manipulateur. Amayezi inafajeje, adungu devahano, atupara unafaswahi. Natupara katejeje, amstehi uprezida wahi, astehi madomana yahi. Mana wao, watu wanafumba wao. Wao ni walio harma charge. Au wao ni wamringia charge. Negosiatiru waringia charge na wanyu mlio wao. La ukana kamsi kubali. Bi wao ni wamringia ni charge. Safi, manipulateri zanyu makutangu zifanya mbili za negosiatiri. Negosiatiri. Amuelewanyu. Amuelewanyu. Amuelewanyu wanyu. Awaelewa strategi zanyu. Lou msote pia mmatekari negosiateri kasifete shtuwae. Kasifete. Vwa mstehi udwama na wahidi vwa kasifete. Sahilewa. Vwa hindi kamsifete mana hindi kamsitehi udwama na wanyo. Safi manzano wangu wazali kahashiri. Wantua watia haruma ilistirushu. Wala osu wazime. Ay kia mundu wa Komoru. Manye sezamba wawo ni doma na wei Komoru. Ni wawo wawo lihidza wawo tidi madoma na wei Komoru. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.